ujumbe wangu ambao nitalete kwa masikio yenu asubuhi ya leo, kujitetea mbele ya Mungu. Na nitawaonyesha vile mnatakana mjitetee mbele ya Mungu. Kumbuka kila mtu lazima ajitetee pake. Mimi wakati ninaomba, ninatetea kanisa la Kristo, ninatetea wewe. Lakini hakuna kitu kimepita kujitetea mwenyewe. Kuna dada aliniambia kwamba alipeleka mama mwingine akaolewe. Mama akapenda mtu yule, akapelekwa kwake. Akashindwa kujitetea. Sasa atasaidiwaje? Mtu ndiye huyu. Kumwambia tu mimi naitwa fulani, fulani, fulani. Baada ya kuongea kusema anaitwa fulani, akaanza kusema vile mahidi inauzwa hapa Gikomba. Sijui Rift Valley nasikianga kuna mahidi nyingi. Unasikianga kule Western vile kuko? Huyu kasani watu walikuwa wanaongea mambo tu ya kawaida. Kwa hivyo hata wewe naweza kukupeleka kwa Mungu, alafu uongee juu ya topic ya milima vile iko mizuri hapa Kenya. Uongee juu ya vitu vilivyo vizuri. Kwa hivyo kujua kujitetea ni siri kubwa. Na mimi nafikiria wakati niliokoka, kitu cha kwanza nilifanya ni kujifundisha jinsi ya kujitetea mbele ya Mungu kama mtu. Maana kuna dhambi zangu nilifanya na watu wale wengine hawaku wako. Kuna makosa nilifanya na my friends hawaku wako. Kuna vile nilitukanana mimi mwenyewe na pastor haku wako. Kuna mambo ambayo, kuna pesa nilishukua ambazo sikustahili nishukue, na nilishukua peke yangu hata pastor sikumgabia. Kwa hivyo japo kuwa pastor ananipeleka kwa Mungu, aliniwasha kwa miguu ya Mungu. Harrison, jitetee. Hallelujah. Ambia jirani kujitetea ni ubinafsi. Hallelujah. Binafsi lazima ujitetee mbele ya Mungu. Amen. Mimi ninakuleta kwa ibada hii na kuongoza kwa Mungu na kuibisha tuimbo tu soft, tutaleta spirit yako karibu na Mungu. Ninakuleta kwa hiyo tuimbo mpaka unasikia Mungu ndiye huyu. Baada sasa ya kujitetea, unaanza story nyingi. Te baba, nataka nikuambie vile nilizaliwa wewe. Hiyo ni kujitetea kweli? Sasa na wengine wakisikia Mungu ndiye huyu. Ndiye huyu Mungu ye. Baba, my mother ameniteza sana. Ujue vile utafanya. Sasa umekuja umekuta Mungu, baada ya kujitetea unastaki watu. Sasa hiyo ndio maneno nitaongea. Tufungue Akorintho wa kwanza sura ya 15. Tuanze mstari wa kwanza. Nataka kuwaonyesha jinsi ya kujitetea mbele za Mungu. Amen. Watu wengine wenu ni wazuri sana. Mumeishi maisha ya Ukristo, maisha safi, Mungu awabariki, lakini haujajua kujitetea mbele za Mungu. Wengine wenu, of course, wewe ni muombaji sana, lakini unapofika face to face na Mungu, huyu ni Mungu, huyu ni mimi, unapofungua mdomo, mnakosana kwa sababu haujui kujitetea mbele ya Mungu. Nitawaonyesha kupitia kwa watumishi kadha wa kadha katika Bible, ambaye Mungu alikuja karibu na wao, walitamka nini? Walisema nini? Walipoanza kuongea, walisugumusa juu ya nini? Hiyo ndio topic ya leo. Sasa hapa kwanza tuone habari ya Paulo. Anasema, kuanzia huyo mstari wa kwanza, tutaanza hapo 1 Corinthians 15. Basi ndugu zangu na waalifu, ile injili niliyowahubiri, ambayo ndio mlioipokea, na katika hiyo mnasimama. Ile injili tulihubiriwa, ndio tunasimama ndani yake, verse 2. Na kwa hiyo mnaokolewa. Injili hii ninahubiri, it can save you. Kuokoa ni kuponya, kuokoa ni kubadilisha, kuokoa ni kuondoa kwa dhambi. This gospel can do that. Na hata leo ukiniamini nikihubiri, utapona katika jina la Yesu. Hata kama uko na kansa, itapona katika jina la Yesu. Hata kama una uvimbe, itapona katika jina la Yesu. Yaani hii injili huwa iko na nguvu ya kufanya hivyo. Ni vile watu hawaiamini 100%. Lakini kuna uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo mnaokolewa ikiwa mnaishika sana maneno yaliyowahubiri, niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. Kwa hivyo mtu akishika maneno yale tunahubiri, ataokolewa, atapona. Biblia inasema ya kwamba atasimama, ataanguka. Verse 3. Kwa maana niliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko. Kwa hivyo sisi hatuku wako Kristo akikufa, lakini maandiko inasema alikufa. Kwa hivyo hatuna shaka, yeye alikufa na akafufuka
kulingana na maandiko. Na Paulo anasema kile nilipokea ndio nilileta. Verse 4. Na yakuwa alizikwa na alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. Hii ndio sasa jambo nzito. Ya kwamba Yesu alipokufa siku tatu alikuwa wapi? Biblia inasema alienda hell. Hell ni kule kuzimu, mahali ambapo zamani kila mtu akikufa alikuwa naenda. Yesu alipea watu wale wako kuzimu chance ya kusikia gospel. Na hapo Adam walisikia kihubiri, Solomon alisikia kihubiri, Saulo alisikia, David alisikia. Na Biblia inasema siku ya tatu kabla Yesu hajafufuka, watu walionekana Jerusalem wamefufuka. Kila mtu aliamini alifufuka. Tunasikia kutokana na story zile tunasoma kwa internet, tunasoma kwenye hii vitabu ya Kiyahudi tradition, walisema ni watu wawili tu walibaki kule hell ambao hawakumwamini Yesu, na hawa ni obvious. Mmoja ni Kaini, kwa sababu Kaini yako na mark, kwa hivyo hawezi kuokoka, yeye anangojea judgment ya Mungu. Wa pili ni nani? Mkigesi. Bwana asifiwe. Judas ndiye mtu wa pili ambaye hage dhubutu kusimamisha kishwa yake huko akiwa hell. Aliangalia chini mpaka Yesu akaondoka. Wazee wakawashwa wawili. Kina mama wote walikwenda. Sasa hell ikawashwa empty mpaka shetani akashangaa. Lakini sasa imejaa tena. Imejaa wadugu na wadada wa Kenya, wa Tanzania, wa Uganda, wa dunia nzima wamejaa kule. Je, kuna chance tena ya Yesu kuenda huko kuhubiri? Unfortunately hakuna. Kwa hivyo ndio nakuletea neno hii ni kuonyesha vile utajitetea mbele ya Mungu. Usije ukakufa uende hell na hakuna chance. Wale walipata chance yao na ikapita. Sisi chance yetu ni saa hii umekuja ibada ya Jumapili. This is your chance. You lose it forever. Haya, sikiza. Biblia inasema verse 4, verse 5, mstari wa 5. Na yakuwa alimtokea Kefa tena na wale dhinachara. Yesu alipofufuka alitokea Simon Peter. Number 2 akatokea watu wale wote wanafunzi 12. Yo wanaitwa dhinachara. Verse 6. Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja. Baadaye akatokea 500 people at once. Hiyo hatuna rekodi yake kwenye Injili. Hii ni Paulo mwenyewe anasema. Hii ni ile alikuwa katika vitabu vya Kiyahudi. Walikuwa wameandika vile imeenda. Kwa hivyo kuna siku watu 500 walikuwa wamekutana mahali, Yesu ndiye huyu akatokea katikati yao.